watu wanunue Skylink. Nunueni Skylink, ndio huyo kijana wa kijani kibichi tumuumize umiumi. Wakati wa maandamano, hamungeruhusu hata ni download ngwati. Mlikuwa mnanizimia kitu mapema mapema. Mligeuza sasa mtandao ikakuwa kifafa. Kila wakati ni kutuzimia tu. Lakini ni sawa. Now we are at your door, baby. Aha. Baby girl, we are around. Na tulisema raundi ya tutafuata mtu ya yote sasa kutoka nyo. Tutafuata mtu kwa matako hapa. Hapana. We lead you follow. Hakuna ujina hapa. Mwana Skylink the painkiller, huyu ni mara moja. Amekuja sasa kumaliza shida zako. Okay. Na kuambia sasa mneti. Sasa anaendaga speedy kuliko Kasmuel. Vitu ni 6G. Here is your 5G. Jishikia kako sasa. Wale wakulima wale. Nini wakulima nini mtu. Kuku wewe. Tunanunua data ya 1GB alafu ina expire sasa na 55. Haimalizaji hata wana wakora. Wajanja. Nyinyi. It is your time sasa. Roundi sasa nyinyi ni Titanic, tunawazamisha. Na kuambia sasa roundi tunawakatia kila kitu mpaka kiuno. Munatutesa, munafikiri si ni mafara. Sisi support Kenyan made. Kwenda. Kuna masaa inafikaga ni heli ni support kitu imeundiwa sasa Afghanistan. Kuliko ni support nimekuwa hapa nyumbani na kula kitu inanisaidia. Now it's time. Jishikie Skylink sasa. Hadi advertisement tunawafanyia for free. Kila kitu sasa ni cheap. Chana na watu wanaendelea kutumiza hapa. Amen.